guys. Unajua sasa mimi ni msema ukweli bwana. Mimi siwezi kupita kando kando. Mimi ni mwanaume na kwota. So kila kitu iko na disadvantage. Disadvantage ya Ruto ni moja. Number one. Ruto ni kichwa ngumu. Ruto askimu wananchi wa kawaida. Hiyo ni number one. Number two. Ruto anadanganywa na intelligence. Number three. Ruto kuna watu wengine yeye ameamini sana kuliko mwananchi wa chini. That is three. Number four. Ubaya ya Ruto ni moja. Ubaya Ruto bwana ametembea tembea huko nje, ameacha sisi wa Kenya tuko na njaa. Mr. President, mimi sina njaa. Kuna watu wenye wanateseka huko ground, Mr. President. Mr. President, kuna watu wanateseka mara school fees, mara nini, vitu mingi. Maisha imepanda juu, gharama ya maisha imepanda juu. Na umetuambia hata mkipanda miti, mufanye nini, maisha itabaki namna hiyo. That is not the way to talk, Mr. President. Sometimes, umesoma sana, kuna vitu zingine, lazima tuku advise. Wisdom. You are a very nice in politics, Mr. President. You promise even a lot. But actions speaks louder than words. That is reality. We need actions. Maneno imekuwa mingi, lakini matendo imekuwa machache, Mr. President. Na sasa, I hope umeangalia hizo maandamano zote. Umeona mpaka watu wengine wamejitokeza siku hizi ambayo wako wametoka nje. Mr. President, please. Afadhali nyoka mwenye anatoka nje ili watu waone kuliko mwenye ananyamaza. Ule mwenye ananyamaza ni mbaya sana, Mr. President. That is it.